Na Merry Christmas mtazamaji wangu mahali popote ulipo, niombi na matumaini yangu kwamba hubueri wa afya na Mwenyezi Mungu anaendelea kukulinda. Karibu nikufahamishe yale ambayo yanaendelea kutokea hapa nchini Kenya. Na by the way mtazamaji wangu, usikule Christmas peke yako. Niko hapa na namba ya simu iko hapo kwa screen yako. Unaweza ukatutumia Christmas pia, usikule peke yako tuko hapa. So mtazamaji, tunataka tuangalie mambo ambayo yamefanyika upande wa Ugenya, huko upande wa Nyanza region. Wale wabunge ambao walinunuliwa na William Samoei Arap Ruto wakadanganywa kwamba Kenya Kwanza ndio iko sawa sawa. Sasa hivi niko na uhakika 100% kwamba wana regret ni kwa nini walimsaliti baba Raila Amolo Odinga. Unajua walikuwa wanadhani pengine watu watasahau, pengine watu watasema kwamba hao wameenda kutafuta maendeleo kwa hivyo tutawapenda. Lakini wasichokijua ni kwamba wafuasi wa baba Raila Amolo Odinga hawawezi wakakubali mtu ambaye amemtumia baba Raila Odinga kutafuta nafasi yake, na baada ya kupata nafasi ambayo alikuwa anaitaka anaanza kuonesha usaliti. Inaoneshana pia ukiona ukisaliti mtu ambaye amekusaidia kama Raila Odinga, kuna uwezekano mkubwa kwamba pia utawasaliti wale watu ambao walikupigia kura. Sasa nataka ni kuoneshe video ambayo mbunge wa Ugenya halifukuzwa kama vibaya kabisa upande wa Ugenya. Akapokonywa microphone na akaambiwa toka kabisa, aenda. Watu hawawezi wakakusikiliza ukikuja kuuza William Samoei Ruto fake promise na uongo ambao umeambiwa ukuje udanganyane upande wa Nyanza region huko Ugenya. Wakamfukuza kabisa, wakamwambia toka, aenda kabisa. Na hiyo ndio same way Jelango na wenzake watakuwa treated huko Nyanza. Kwa sababu walikuwa wanaona pengine kumsaliti baba ndio watakuwa wananufaisha zaidi, ama ndio watakuwa wanaenda mbele zaidi. Jambo kile ambacho wasichokijua ni kwamba 2027 Ruto ataenda nyumbani, lakini pia wao wataenda nyumbani. Ndio wajua kwamba usaliti ni kitu kibaya sana. Nataka nikuchezee hiyo video mtazamaji wangu, hata kabla hatujaendelea kuzungumza zaidi, ujionee kwa macho vile mambo yalichemka upande wa Ugenya, vile huyo mbunge alifukuzwa. Alifukuzwa kama mburukenge huko upande wa Ugenya. Akijaribu kuuza William Samoei Ruto huko. Kabla sijakuwekea hiyo video mtazamaji wangu, na kuomba tu kidogo, kama wewe ni mgeni hapa, chukua sekunde yako moja ama mbili, jiunge na familia ya Jetan Daily Politics kwa kuweza kusubscribe na kutana na notification bell ili tukiachia video huo wa kwanza kuweza kuipokea. Kwa returning subscribers ama kwa wale ambao tayari wamesha subscribe, jamani na washukuru sana kwa kuendelea kusupport hii channel. Tunaelekea subscribers 1030 na naamini kwamba tutafanikisha hiyo kabla ya mwaka wa 2020 tatu kukamilika. Lakini pia nakuomba kitu kimoja tu, chukua sekundi yako moja ama mbili uweze kulike hii video pamoja na kueshare, ili Wakenya waone kwamba wale watu ambao walijifanya kwenda kwa William Ruto ndio watakuwa safe kule. Sasa hivi mambo yamechemka na kimewaramba sawa sawa. Na sasa hivi wanakaa wana regret watarudi vipi kwa Raila Odinga, kwa sababu sasa hivi Raila Odinga ameshawaoga nawa mikono. Anasema kwamba hao sasa, kwa sababu wao wanataka kunufaisha tumbo zao, wacha waende kwa Ruto, lakini mwisho wa siku wao ndio watakuja kulalamika na kulia tena zaidi. Bila kupoteza muda wako mtazamaji wangu, nataka tuangalie hii video. Pia unaweza ukatuambia mtazamaji wangu unatazama kutoka kaunti gani, kama uko hapa Kenya, na kama uko nje ya Kenya, tuambie unatazama kutoka wapi na Christmas unakula ukiwa wapi. Pia nimekuambia kwamba usikule Christmas peke yako mtazamaji wangu. Namba iko hapo kwa screen yako. Fanya cheza kama wewe tukule Christmas pamoja mtazamaji wangu. Bila kupoteza muda wako, kwanza tutazame hii video alafu tuendelee kuzungumza zaidi. So mtazamaji, huyo ni mbunge wa Ugenya. Umeona vile amefukuzwa na watu kama burukenge kabisa. Hata ameokolewa na polisi, bure angepigwa na watu vibaya sana, kwa sababu watu wako na hasira kwamba na serikali ya William Samoei Ruto, alafu unakuja kujaribu kumuuza William Samoei Ruto wakati watu wamekasirishwa na uongozi wake, wakati wa Kenya wamechoshwa na vile anaongezea tax, wa Kenya wamechoshwa na vile mwaka mmoja tu wa mwaka 2023. Vitu zimepanda mtazamaji wangu, utashangaa kwani vipi? Kwani Ruto hana huruma na Wakenya ama vipi? Alafu unapata kwamba kuna watu wengine ambao wanajitolea eti kumtetea tu William Samoei Ruto.
Unajua hii inaweza ikasababisha hata kama ulikuwa mzuri vipi, hata kama ulikuwa unafanya maendeleo vizuri, hata kama Wakenya walikuwa wanakupenda tena zaidi. Lakini the moment unaanza kumtetea William Samoei Ruto, unaanza kupoteza umaarufu mara moja, kwa sababu unapata kwamba hakuna mtu ambaye atataka ama hakuna mtu ambaye atasikiliza mtu ambaye yuko karibu na William Ruto ama anamuuza William Samoei Ruto. Kwa sababu Ruto mwenyewe tunamuelewa kwamba ni mtu ambaye ni kama akaona nia ya kuweza kuumiza Wakenya kabisa, hata wale ambao walimpigia kwa sababu si unaona Mlima Kenya wao ndio walikuwa mstari wa mbele kumpigia kura. Lakini sasa hivi wale ambao wanalia zaidi ni kina nani? Wao ndio wanalia zaidi kwamba shamba zao zinapotea. Wanashangaa ni serikali gani ambayo waliweka kwa mamlaka, lakini mwisho wa siku imewageuka, imeanza kuwaataka. Unaona mtazamaji wangu? So huyu mbunge wa Ugenya, yeye ni baadhi ya wale ambao walinunuliwa na William Samoei Ruto. Unajua Ruto alipo ingizwa pale na Chebukati, alianza kutafuta vile atakuwa na nguvu zaidi, na akaanza kuwanunua wabunge. Anawanunua, akahakisha kwamba ako na wabunge wengi pale pake maendi, ndio akahakisha kwamba kama kuna kitu chake ambacho anataka kukipitisha, kama ile finance bill ambayo ilikuwa mbaya kabisa, anaipitisha tu rahisi. Unaona mtazamaji? Yeye akahakisha kwamba amenunua wale wabunge ambao wako rahisi kununuliwa, akahakikisha kwamba amewaweka kwa mfuko, ndio wakitaka kupitisha kitu ama yeye akitaka kupitisha kitu asipate ungumu wowote pale National Assembly. Niko na uhakika mtazamaji wangu, kama sasa hivi azimio la umoja ingekuwa na majority pale National Assembly, hakuna hii finance bill haingepita, na mambo mengi hayangekuwa yanapita na tungekuwa vizuri sana. Lakini kwa sababu walitumia hiyo njia kuwatafuta wale wabunge ambao wanapenda pesa, wale ambao wanapenda kupewa kitu kidogo, wale wabunge ambao wanapenda usaliti, akawaweka kwa mfuko, na mwisho wa siku ndio unaona mambo yanatokea kama haya. Na hii ni mwanzo tu mtazamaji wangu, waangojee mambo bado. Mambo bado, 2027 ndio mambo yatakuwa yamewachemkia kwao kabisa, kwa sababu hakuna mtu ambaye atakuwa mjinga kumpigia mtu kura ambaye ni msaliti. Kwa sababu nimekuambia kwamba kama wewe unaweza msaliti Raila Odinga, inaonesha kwamba pia unaweza kuwasaliti wa Kenya ambao walikuchagua. Kwa hivyo mkichagua mtu tena, mtu ambaye amesaliti party leader, inaonekana kwamba pia kuna uwezekano pia wewe ambaye umemchagua uweze kuwasalitiwa. So watu kama Jelango, Tom Ojienda na wengine, mjipange 2027, muende nyumbani. Pengine William Ruto aliwaambia kwamba msipopata kura mtapata kazi. Mjipange muende nyumbani na William Samoei Ruto mwaka 2027, kwa sababu hakuna mtu ambaye atakubali kumpigia mtu ambaye ni msaliti. Kwanza umemsaliti baba Raila Molo Odinga, wewe hakuna mtu ambaye anaweza akataka kukaa karibu na wewe. So hii ni ujumbe tu tunamfikishia Jelango pamoja na watu wake kwamba mjipange 2027 kuenda nyumbani mapema, na mnaweza kupata mfano mzuri kabisa na vile huyu mbunge wa Ugenya amefanyiwa. Nadhani kwamba mmepata hii video na nadhani kwamba mmeiona. Hiyo ndio hali halisi, na nyinyi pia mkijaribu kwenda mahali kama huko mtafanyiwa hivyo. Na muda usio kuwa mrefu mkienda mahali popote mtakuwa mnafanyiwa hivyo, kwa sababu nyinyi ni baadhi ya watu ambao wameifanya Kenya iwe vile iko sasa hivi, na shida nyingi tena zaidi, na sana sana Wakenya wa chini wazidi kuumia tena zaidi. Sina mengi mtazamaji wangu, ningependa kusikia maoni yako hapo chini katika sehemu ya comment section. Lakini pia nichukue nafasi hii nikushukuru wewe ambaye umekuwa ukilike video zetu, wewe ambaye umesha subscribe tayari, wewe ambaye umekuwa ukikomenti na utuachia maoni yako hapo chini katika sehemu ya comment section. Na chukua nafasi hii kushukuru wewe ambaye umesubscribe. Sasa hivi tumekaribia subscribers 1029, na Mungu azidi kuwabariki sana zaidi wote ambao umesubscribe na wote ambao mmekuwa mkifuatilia kazi zetu. Tunapoanza mwaka mpya mwaka 2024, na kuomba tu mtazamaji wangu, kama hujasubscribe ujiunge nasi, kwa sababu tutakuwa na mengi zaidi ambayo tutakuwa tumekuandalia mwaka 2024. Lakini pia tutazidi kukupa habari zinapotokea hapa nchini Kenya bila kuegemea upande ama bila kuficha chochote, kwa sababu nilikwambia kwamba kuna habari nyingi ambayo huwa unafichwa ukijaribu kutazama stations zingine. Kuna habari nyingi sana utafichwa na hautakuja kujua ukweli, kwa sababu hawawezi wakakuonesha current situation kwa ground iko vipi. Sisi tunakuambia vile mambo yalipo huu chini kabisa, kwa watu ambao wako chini kabisa.
hatuwezi ku, watu ambao waweze wakawekwa kwa national televisions kwa sababu hiyo itakuwa ni kama kuchomea Ruto kumchomea rais na hawawezi wakakubali. Unaona mtazamaji? So sisi tunakuletea hiyo habari ambayo hawataki uone. Hiyo ndio tunataka tuoneshe wa Kenya kwamba hapana, Kenya iendelee vizuri vile mnaambiwa. Kenya tunaendelea vibaya na kuna mambo mengi ambayo yanafanyika chini ya maji ambayo kuna watu wengi ambao hawawezi wakawaonesha. So hiyo ndio kazi yetu ambayo tunawaonesha, ndio tuone kwamba Ruto ni mzuri kweli ama ni mbaya. Na tulisema kwamba si kwamba tunamchukia Ruto, ni kwamba tunachukia mambo ambayo anayafanya. Ndiyo anafanya tunamchukia, kwa sababu hauwezi ukawa unaongeza tax karibu 20 mwaka moja. Si ungeongeza tu hata kila mwaka 2 ama moja. So unaongeza moja mwaka moja, unaweza yani ni kama unaekelea mtu ambaye alikuwa amezoea kubeba gunia moja ya mchele ama sukari, alafu unamuongeza hata sasa 10 juu. Unafikiri atatembea ama ataanguka? So unaongeza tu moja moja, akizoea unaongeza ingine, at least itakuwa inaeleweka. Lakini wewe unaongezea ya mpaka uhakisha kwamba mtu umemfunja funja miguu kabisa, ameanguka chini, ndio sijui ndio furaha yako ama ndio nini. Anyway, hebu tuache maoni yako hapo chini katika sehemu ya comment section, na usisahau kujiunga na familia kwa kusubscribe, na kuomba usiende mbali kwa sababu narejea na mengi zaidi. Kwa sasa, bye bye.